Kweli kabisa Terer, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa nikiwa katika eneo la Mlolongo katika barabara kuu ya Mombasa, ama niseme barabara kuu ya Nairobi kuelekea mjini Mombasa, yote ni sawia, ambapo shughuli nzima ya ujenzi wa barabara kuu ya Nairobi Expressway ungali unaendelea eneo hili. Vumbi limekithiri kweli, ujenzi wa barabara hii ukizidi kuendelea katika eneo hili. Lakini labda kwa faida mtazamaji wetu, ni mkumbushe kwamba ujenzi wa barabara hii umeweza kuanza katika eneo hili la Mlolongo na kuishia katika maeneo ya barabara ya James Gishuru, maeneo ya Westlands hapa jijini Nairobi. Ni ujenzi ambao unatarajiwa kumaliza swala zima la msongamano wa magari ambalo kwa miaka na mikaka limeweza kuwa kama donda ndugu ndwele haswa sosikia dawa katika eneo hili. Lakini kabla ya Wakenya kuweza kuona mwanga na kufurahia matunda ya ujenzi wa barabara hii, bila shaka kunazo changamoto ambazo bila shaka wanapitia kwa sasa, mojawapo ikiwa swala zima la msongamano wa magari ni uhili kutokana na barabara mbadala ambazo zimeweza kubuniwa ni uhili ili kuweza kufanikisha ujenzi wa barabara hii ya Nairobi Expressway. Ukiangalia upande wangu upande wa mkono wangu wa kushoto, kunazo barabara mbadala ambazo zimeweza kubuniwa ni uhili msongamano wa magari hasa. Ukiangalia upande wangu wa kushoto, kunayo barabara mbadala ambayo imeweza kubuniwa eneo hili, barabara hii ambayo inaweza kutokea maeneo ya Sio Kimau na kuweza kujiunga na barabara hii kuu kuelekea jijini Nairobi. Vile vile ni barabara ambayo imeweza barabara mbadala ambayo imeweza kubuniwa ili kuweza kufanikisha ujenzi wa barabara hii. Swala zima hilo la msongamano wa magari, ujenzi wa barabara kuu ya Nairobi Expressway, nakumbuka kama takriban majuma mawili aliyopita hivi kulishuhudiwa hali sawia katika barabara ya Uhuru maeneo ya Bunyala, ambapo pia vile vile barabara mbadala iliweza kubuniwa eneo hilo na hali sawia iliweza kushuhudiwa msongamano wa magari. Ni changamoto hizo ambazo bila shaka wasafiri wanaweza kupitia, lakini tereri zetu ni dua kuwa hatimaye ujenzi wa barabara hii itaweza kukamilika mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka ujao kama ilivyonakiliwa awali na waziri wa usafiri ambaye ni James Masharia. Natarajia ujenzi huu kukamilika ifikapo mwezi Desemba mwaka ujao, na bila shaka kufikia hapo tuweza kushuhudia mwanga matunda ya ujenzi wa barabara ya the Nairobi Expressway. Kwa kwangu majibu sina mengi kujibu, kwa maana wajibu wangu ni kupa wewe mtazamaji mengi yanayozidi kuchipuka. Na kwa sasa na kurejesha studioni Terer, kama unanipata bila shaka kazi kwako.